Waonyeshe, waonyeshe. Hapo imenipa mwisho wake. Shikanisha mguu ya mbele. Waje ndame baada juu. Acha weka four wheel. Weka four wheel hapo sasa itaenda mashete. Hey. Hey. Ninge alikuwa anataka kunyang'anya jema jicho nayo. Ni ile ya jioni tulipokonywa. Hapo hakuna kazi. Mokhtare. Wewe, umetoka? Kianani kitaenda? Tuko kwa hapa hapa Sereko. Na karibu hapa katikati yake tumekwama hapa tuwezi pita. Itaenda itaenda. Hapa ni moto baba. Itaenda Kianani. Ah! Chaza! Wewe. Weka reverse. Itaenda. Angalia viri huko ndani amenyamaza tu. Ehe. Itaenda. Waonyeshe. Mama yake. Fanyaga kufanyaga. Kiambua mnunue gari za pesa amtaki. Cheza nayo, angalia watu wote. Eh! Cheza nayo. Cheza nayo. Pa! Ai, kazia.